Kila mtu anapenda furaha kidogo, lakini je, umewahi kugundua kwamba unaposhangilia maisha yako, wengine wanakuonea wivu bila hata kusema neno moja? Wivu huu wa kimya ambao hauonyeshwi wazi, mara nyingi unakupata bila kujua. Hapa ndipo ukweli wa jamii unapoanza kuonekana. Sio kwamba maisha yako ni mabaya au umefanya jambo la ajabu, bali ni kwamba wengine wanahisi furaha yako ni tishio. Hebu nikwambie hadithi hii ya kijana mmoja wa kawaida aliyeishi kijijini. Kijana huyu alikuwa maskini, lakini alikuwa na ndoto na matumaini makubwa. Alipata kazi ndogo ndogo tu, lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yake alianza kuona matokeo. Alifurahia, akashirikisha familia yake, akicheka na marafiki wake. Akajiona anazidi kufanikisha maisha yake kidogo kidogo. Lakini ghafla aliona watu wakiwa wanamtazama kwa macho tofauti. Wengine walicheka bila sababu, wengine walikwepa kuzungumza naye, wengine walichukua hatua ndogo za kumkosoa kwa maneno madogo ya kimya. Hapa ndipo ukweli unapoonekana. Jamii mara nyingi huchukia mtu anayefurahia kidogo maisha yake kwa sababu hawawezi kuona mtu mwingine akishinda. Wivu huu ni wa kimya, mara nyingi hauonyeshwi wazi, lakini unachukua nguvu yako kidogo kidogo. Kila aliposonga mbele kidogo, wivu huu wa kimya unamfuata kama kivuli kisichoonekana. Lakini alijifunza kitu muhimu sana. Furaha yake na heshima yake si mali ya mtu mwingine. Hakuna mtu anayeweza kuharibu mafanikio yake isipokuwa yeye mwenyewe akiruhusu. Mwisho wa siku, kijana huyu alijifunza kutumia wivu huu kama nguvu badala ya uzito. Alijua kuwa furaha yake na mafanikio yake ni mali yake. Hakuruhusu wengine kumzuia. Alipoendelea kufurahia kidogo kidogo, akipata heshima na mafanikio madogo, wivu wa wengine ukawa ni kivuli tu kisicho na nguvu. Hadithi hii inatufundisha funzo kuu. Kila mara unaposhinda na kila kidogo cha furaha unachoonyesha, wengine wanakuchukia kwa siri. Lakini hiyo si sababu ya kusitisha hatua. Ni sehemu ya maisha ya jamii, ni sehemu ya ukweli. Hii ndiyo ukweli wa jamii, funzo la maisha, simulizi ya kweli na ukweli usiosemwa unaopaswa kufahamu. Furahia maisha yako hata kama wengine wanakuchukia, kwa sababu furaha yako ni mali yako isiyoweza kuibiwa. Acha komenti yako hapo chini. Umewahi kugundua wivu kama huu? Usisahau kusubscribe na kutana on notification, kwa sababu ukweli wa jamii tutashughulikia ukweli, kwa sababu kwenye ukweli wa jamii tutashughulikia ukweli usiosemwa kila wiki. Kijana huyu alianza kuona mabadiliko, si tu kwa maisha yake, bali kwa watu waliomzunguka. Alipoanza kushirikisha wengine mafanikio yake, baadhi walimkosoa, wengine wakamponda kwa maneno ya kimya. Lakini alijifunza kuwa hisia za wengine hazibadilishi ukweli wa juhudi zake. Kila hatua aliyoichukua ilikuwa ni kielelezo cha ndoto yake, na sio kwa ajili ya kuridhisha wengine,
Hapa ndipo ukweli unapoonekana. Unaishi kwa mafanikio yako, si kwa hisia za wengine. Changamoto za jamii. Jamii mara nyingi huchukia matokeo mazuri kwa wengine. Wivu huu hauonewi, lakini unaweza kumfanya mtu ajisikie mpweke au kudhani anafanya vibaya. Kijana huyu alikumbana na changamoto hizi kila alipojaribu kufanikisha familia yake, lakini hakuruhusu hisia hizi zimshushe moyo. Badala yake, alijifunza kutilia moyo matokeo yake na kuendeleza furaha kwa heshima na subira. Funzo kubwa ni kwamba wivu na chuki ni kawaida ya jamii, si kosa lako. Vijana wanapaswa kujifunza kutumia nguvu zao kuendeleza ndoto zao, na wazee wanapaswa kuwa mfano wa kuvutia, si wa kudhalilisha. Kila mmoja ana jukumu la kuona furaha na heshima kama mali yake. Ukiweka moyo, hekima na subira, unaweza kuendeleza mafanikio yako hata pale wengine wanaposhindwa kuona. Lakini kumbuka, furaha yako si mali ya wengine. Wivu unakuja bila kutarajiwa, lakini hekima ni kuchukua nafasi yako na kuendelea mbele bila hofu. Kijana huyu alijifunza kuwa hisia za wengine hazina nguvu kama haziruhusiwi. Furaha ni mali yako, heshima ni mali yako, na kila siku unapopiga hatua mbele ni ushindi wako binafsi. Hii ndiyo ukweli wa jamii, simulizi ya kweli, funzo la maisha. Furahia kidogo, endelea mbele, na acha wengine waone wivu wao ni tishio tu lisilo na nguvu. Na acha wengine waone wivu wao, na acha wengine waone wivu wao ni tishio tu lisilo na nguvu. Ikiwa simulizi hii imekugusa, acha komenti yako hapa chini. Umewahi kugundua wivu kama huu? Usisahau kusubscribe, kuturn on notifications ili tutumie simulizi mpya kila wiki. Kumbuka, furaha yako ni mali yako isiyoweza kuibiwa, na heshima yako ni mali yako ya kudumu. Acha komenti yako hapo chini. Umewahi kugundua wivu kama huu? Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, kwa sababu ukweli wa jamii tutashughulikia ukweli, kwa sababu kwenye ukweli wa jamii tutashughulikia ukweli usiosemwa kila wiki.